Chapa mwendo kwa Yesu. Chapa mwendo kwa Yesu. Tangazo, tangazo, tangazo. Kwa wale mnaochapaga mwendo kwenda kwa waganga wa kienyeji au unachapa mwendo kwenda kwenye vilabu vya pombe, iko sehemu sahihi. Sikia. Mambo vipi basi chapa mwendo mama? Chapa mwendo siku waga mipeke yangu. Tulianza tukona wenzangu sote pamoja tuchape mwendo. Nika sema tuchape mwendo. Baba zangu tuchape mwendo. Mama zangu tuchape mwendo. Na watoto tuchape mwendo. Kufika pale njia panda tukaanza kugawanyika. Wengine sipidi kari sana kuyafata yaliko mapombe. Na kengine kaka niangalia kaka sema narudi nyuma. Nika sema sirudi nyuma. Nika sema na chapa mwendo. Dada zangu tuchape mwendo. Kaka zangu tuchape mwendo. Na wabibi wachape mwendo. Na wababu wachape mwendo. Bina sema basi chapa mwendo. Lupango ya Bwana wetu Yesu Kristo ili abadilishe maisha na mahubiri yetu na mafilamu na makomedi yetu ili yatoke katika kiwiliwili yaje kwenye kichwa sasa yatoke kwenye mvia yaje kwenye kichwa uwe mlio ni wasisi mliopokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu na nyinyi mtafanyika hivyo hivyo kwenye Bwana ni mchungaji mtarajiwa kutoka mito Kutoka mito, mito ya baraka. Na waaga kutoka kwenye CD ya wimbo huu. Nikijiburekisha pembeni. Na kusema Mungu wangu wa mbinguni. Akifanya mchungaji na Roho Mtakatifu. Na mwanae mpendwa Yesu Kristo. Wawabariki mwanawani. Sauti Video iliyotengeneza Aliba Mulango. Furemu rekodi, yani furemu mani yake ni furora na imani. Aya furora, piga kora ziapa. Anzia kwenye chapa mwendo. Chapa mwendo kwa Yesu. Chapa mwendo. Chapa mwendo. Chapa leo. Chapa, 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 chapa. Twende, twende, twende. Chapa, chapa, chapa. Kwa sababu ni kazi ya pastor to be in the name of Jesus sauti yako itarudishwa mwabeje sana producer D ni
producer mwenye mwili mdogo lakini kazi zako ni kubwa. Kwa kweli Mungu wa mbinguni mwanae mpendwa Yesu Kristo akifanya featuring na Roho Mtakatifu kwa kubariki producer uendelee kukandamiza kazi zenye ubora. Najimuvuzisha nikikwambia haijalishi umechoshwa na matatizo yako, Mungu anakupenda kwa sababu Biblia inasema wacheni watoto wadogo asio hapa. Yesu alisema, "Njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawaburudisha." Yaani Florida sipati hata nafasi ya kuongea, unaingiza ingiza sauti. Najuta mimi kukushirikisha. Yaani unachofanya unakomesha. Haya komesha. Ndio yako. Naona hapa Flora kamalizacha ni wage. Jamani ni kushukuru wewe ambaye ulikuwa huna mpango wa kununua CD nyumbani kwako, lakini ulipesikia Pastor Tubi ameimba umeinunua ngoja wani. Ni kushukuru wewe ndugu yangu ambaye hununua CD, lakini mwene wane kwa kuwazima na kubani walizo rekodi watu ndio fundi, lakini umeokoka na unampenda Yesu. Wewe